In Korogwe district, located in Tanga region, there is a group of 1,000 farmers drawn together from Arusha, Dar es Salaam and Kilimanjaro, with each managing up to 30 acres of farmland. They collectively produce up to 30 tracts of crops each day. This is a drastic change from just 5 years ago. Here is one of the larger farmers in the area. Kwa jina naitwa Kilonzo Msafiri Kiboko, mkulima wa mazao ya mboga na matunda katika kijiji cha Mwale, kata ya Bwiko. Kwa upande wa ajira, sasa hivi na vijana ambao nimeshawapa ajira zaidi ya 15 wa kudumu na zile ajira za muda mfupi zaidi ya 20. Mazao ninayolima, masoko yangu nauzia hapa hapa nchini Tanzania na ikiwepo Arusha, Dar es Salaam na mikoa mingineo na nchi jirani kama Mombasa na Nairobi. Katika hilo shamba langu ekamia hizo 45 natumia kama matumizi ya kilimo, na eka hizo eka 55 zilizobakia natumia katika mifugo, kwa kufugia ngombe, mbuzi pamoja na kondoo. Although Mr. Kiboko has made some investments in his irrigation system, there's some remaining challenges. Mr. Kiboko has set his sights on improving his system by implementing clean and affordable energy on his farm. Hadi sasa nina tanki mbili, ambayo tanki moja ndogo lina uwezo wa kuingia maji lita 100,000 na tanki la pili lina uwezo wa kuingia maji lita 300,000. Na matanki hayo nayatumia kutoa maji, kuhifadhia maji ambayo yametoka mtoni na kuelekeza katika kilimo cha unyeshaji kwa njia ya matone. Kwa kweli kilimo hiki kina changamoto nyingi kutokana na mazingira tuliomo, kwamba tunatakiwa kwenye upande wa pampu za kutumia dizeli inatumia gharama kubwa sana, ambayo ukilinganisha na gharama ambazo unazotumia kwa upande wa dizeli unakuta faida inakuwa ndogo. Nilikuwa natoa ushauri kwamba tupatiwe teknolojia mpya za kisasa. Kwa matumizi ya sola natumia nyumbani, lakini ningependa yaendelee zaidi, nitumie hadi mpaka kwenye kumwagilia kwa pampu za kumwagilia kwenye shamba, ya kuvutia maji kwenye shamba. Another challenge faced by Mr. Kiboko is the lack of infrastructure. Changamoto nyingine ya pili ni barabara. Kipindi ambacho kwamba wakati wa mvua haipitiki kabisa, inabidi tunatumia gharama zingine tofauti, aidha kukodisha matrekta au kutumia gharama nyingine yote kwa kutoa mazao shambani. Na isitoshe, ilikuwa natoa ushauri katika halmashauri, sababu mazao haya tunavyotoa kwa shambani tunalipa ushuru. Sasa nilikuwa natoa ushauri katika halmashauri kwamba ushuru tunaotoa angalau hata asilimia kidogo irudi, ili iweze kutengeneza barabara zetu, ili tunapolipa ushuru tulipe kwa raha kwamba tunatengeneza barabara zetu inapitika vizuri. Now let's hear Mr. Kiboko's plans for the future. Malengo yangu ya mbele, ili shamba lote nataka nilifunge katika mfumo wa kumwagilia kwa matone ili kuokoa hali ya mazingira. Kwa ushauri wangu mkubwa, nilikuwa napenda kuwashawishi wawekezaji waje katika eneo hili la Bwiko, kwa sababu sasa hivi lina wakulima wengi wa sana wa nyanya, waje kuweka hapa viwanda kwa ajili ya usindikaji. Maana kuna wakati nyanya zinakuwa nyingi hadi zinakosa masoko sehemu ya kupeleka, kwa sababu zinakuwa tayari zishakuwa nyingi. Na hii ni fursa nzuri ya kuunga mkono sera ya viwanda.